السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتوجين وابا فارس الحجري كتوكي أومان أبا توكو أمريكا أجيلي تولي فنغوا انتربرايزي تو أبا أمريكا نايتوا حقوى ويلنس حقوى يعافيا نا أجيلي تون فانزا kuweza kuendelesha hii faida ya mafao ya Haquapathy. Tumeita Haquapathy ni maajili ni found Haquapathy, na Haquapathy ina majina matatu. Haquapathy au Haqua revitalized therapy, kuweza kurudisha maisha kwa njia Haqua ya matibabu ya Haqua, au Haquapathy medicine matibabu ya Haquapathy. Na Haquapathy inatokea kwenye majina matatu kwa ajili tulisajili hapa kwenye library ya Congress, inaitwa United States Patent and Trademark Office, USPTO, iko chini ya Congress, office ya Congress, ajili kwa kuweza kuipa hii jina ya kiilmi ya kuwa ni matibabu mapya ya kuwa binadamu aliumbwa hakutengenezwa. Kwa hivyo kiumbo cha binadamu kinakwenda sawa afya yake zote tano, afya ya physical ya kimwili, emotional ya ki emotions, ya tatu ya kiakili kwenye ubongo, ya mental, na ya ine ya spiritual kiroho, ya spirit, na ya tano social kwenye mambo ya social na nini, kuongea na watu na hivi na nini, kuweza kufahamu dunia, kufahamu binadamu, kutizama maisha kuwa ni mazuri kuliko kuwa kutizama mabaya, kutizama kama wakati unapitia na magumu unaweza kuona kama itapita tu mara moja, na kuwa dunia kuna heri nyingi nyingi za dunia, ndio katika mambo ya emotion ya social na mengi zaidi hivyo. Basi kwa hivyo katika hivyo viungo vitano vya binadamu kiweza kavifikia vyote vya afya tano, basi ndio katika research zetu tulio miaka 15 tumegundua kama mwili wa binadamu, kwa binadamu aliumbwa hakutengenezwa. Kwa hivyo kiumbe cha binadamu inaitwa living organism, kiumbo kilichoumbwa. Lakini kila kiumbo kilichoumbwa kinaitumania kuweza kupata viungi vyenyewe vilivyotengenezwa, non living things, na vile viliumbwa havikutengenezwa. Na hivyo katika kabisa very clear ni tano, ziko ine, kuna maji na oxygen tunaita hewa, na hydrogen ile mfuke wa maji, na energy nguvu, taka moto. Vitu vine vitano ndo binadamu anahitajia kuweza kubakia kwenye mwili wake, inaitwa homeostatic state, kuweza kubadilika katika balance ya kuweza katika afya yake zote tano kuzifikia. Kwa ajili hapa Amerikana iko naitwa osteopathic medicine, alifungua College of Osteopathic Medicine hapa kutoka America, alikuwa ni scientist, na kuna story yake ndefu zaidi ya hivyo, na akafungua college sasa wa madoctor, sijui kama ulishaona doctor anaitwa Doctor of Osteopathy, D.O, ni tofauti na medical doctor MD. Kwa hivyo Doctor Osteopathy yeye kazi yake ni katika kutizama katika vile viungo vya osteopathy, kwa mwili wa binadamu uliumbwa, na mwili wa binadamu una uwezo kuweza kujitibu, una uwezo kuweza ku create the balance na kuweza ku maintain kuile inaitwa maintenance yake, inaubakia kwenye afya zote. Sasa Haquapathy ndio tukati tuligundua sisi na tukai assess hapa, tukaifanza, inakamilisha osteopathy kwa vipi? Kwa ajili osteopathy inaongelea kwenye mwili wa binadamu uliumbwa, unaweza kujitengeneza, unaweza ukaji unajitibu, unajihifadhi kwenye afya yake, inaitwa self healing, self maintenance, self regulation. Lakini ule mwili unapotezewa na mengi sana, alafu ndio inaitwa maradhi, inaweza kutokea katika vile viungo vitano tulivyoongelea vya afya. Sasa inakuwa sababu yake nini? Kwa ajili ule mwili wa binadamu, binadamu aliumbwa hakutengenezwa, na vile alivyoumbwa anahitaji vile viungo vine. Kwa ajili hivyo vine inaitwa, wengi wa masayantisti walifanya research sana, lakini kila kimoja peke yake mulo kusikia wanasema water therapy, elaji matibabu ya maji kwenye Japan, katika Japanese
nini association ya nini ya ya medical na America hapo America wengi ma scientists walifanyaga research ya kuinaitwa matibabu ya maji ruwa kusikia na kunaitwa matibabu ya oxygen hydrogen oxygen therapy na kuna ilo inaendelea sana na imefika mbali na kuna matibabu ya hydrogen therapy na kuna matibabu ya energy therapy kufanza riadha ni energy na kuna mengi sana basi hivyo vine kutokea katika upande moja master moja katika resources moja source moja kwenye maji ya moto ndio inaitwa Haquapathy Haqua revitalized therapy sasa hii Haquapathy ni kwenye maji kwa ajili maji iko na oxygen na iko na hydrogen ziko molecule mbili za hydrogen na molecule moja ya oxygen lakini maji inahitajiwa nguvu inahitajiwa moto kuweza kuacha kuanza kuzia split zile hydrogen na oxygen kwenye maji kwa hivyo lazima yawe ile maji yapate moto yawe ni ya moto sasa kuna namna nyingi kuweza kutumia matibabu ya maji ziko karibu 19 lakini muhimu zaidi ni namna kunywa maji ya moto na halafu kuna vipingi vingine karibu 19 sasa kwa hivyo Iyo maji, matibabu ya maji ya moto, Haquapathy, Haquapathic medicine, Haqua revitalized therapy, ndio inaweka kwenye mwili, ina supply, inakupa maji na oksijini, hewa hewani, na inakupa hydrogen, ili mfuki wa maji, na nguvu, taka, energy. Sasa ukatizama, katika elimu wanasema, Haquapathy ni elaji ya maji. Hydro kutokea kwenye kalimati ya Latino inaitwa maji. Pathy ni kwa Kilatini inaitwa matibabu. Kwa hivyo Haquapathy ni matibabu ya maji. Sasa hydrate ni kwa wanasema tu wa kiilmu wanasema hydrate. Kwa hydrate inatokea ni hydro ni ile maji. Kwa hivyo kunywa maji ni mando kwa kiilmu wanaita hydrate. Kunywa maji. Sasa kumaji ya moto, akiwa ni ya moto, hapo inakuwa ni haquate, ndio tulisajilisha hiyo nini kwenye Library of Congress, Haqua revitalized therapy. Kwa hivyo ni matibabu ya maji ya moto. Kwa vipi? Kwa ajili ile haquate au Haquapathy, sasa anayekwambia hydrate ni kuweka mwili kunywa maji. Haquate imekuja ni ilmu mpya kuwa ni kuipa mwili maji na mfuke wa maji hydrogen na oxygen ule ni inaitwa hewa na energy nguvu energy moto basi mwili wa binadamu unahitaji vyote vine haitaji tu peke yake maji wala haitaji peke yake oksijeni ya hewani wala haitaji peke yake hydrogen na hiyo mfuke wa maji wala haitaji peke yake nguvu energy inahitaji vyote vine kwa pamoja. Kwa hivyo wakati unatumia matibabu ya maji ya moto, wakati unakunywa maji ya moto, wakati unatumia kinje yote inaitwa Haquapathic medicine au Haqua revitalized therapy kama tulivyofahamisha au Haquapathy. Elaji ya maji ya moto. Ando pa Amerikani ndo tulifanza hivyo na ni ilmi tunaifatilia jili tulisajilisha na sisi ndo tuligundua iyo ya matibabu ya Haquapathy. Hako tuliassist, tumeisajili kumulikia yake, ina ownership yake imesajiliwa. Sasa, vipi tena mwili wa binadamu unafanyikiwa na vyote vine kwa pamoja kutokea kwa kitu kimoja, maji ya moto. Vipi? Kwa jili, wakati ya maji kuna kutokea research kwenye University of California UC Davis one scientist walifanza research kutaka kutizama pH ile power of hydrogen ya binadamu kama mwili wa binadamu ile maji unaweza kubadilika nguvu yake wakawa kila ukiweka wanaipandisha moto kuanzia kwenye mfuke wa kawaida yani ya daraja 25 Celsius kila ikende na panda moto inazidi moto inakuwa maji ya moto basi ile pH yake inageuka pale pale inabakia pale pale lakini inakuwa inajigawa
kutokea POH na PH, OH plus na H minus. Inaitua hydrogen ions, ionati za kihydrogeni, na hiyo ni kielme, na hydroxide ion, ionati za kioxygen. Kwa hivyo, kwa hapo kwenye maji, yakiwa yana nguvu, wakati yanazidi moto. Kila yanavyozidi moto, kila inazidi nguvu ya hidrojeni, mfuke wa maji, na kila inazidi kwenye upepo wa maji, inaitua upepo, manake pumzi ya maji, inaitua oksijini, oksijini. Kwa hivyo, binadamu wakati anatumia ile maji ya moto, Haquapathy, hydropathy, anako pale pale mwili wake unafanyikiwa mengi kutokea kwenye maji, kwenye kutokea oksijini, kwenye kutokea hidrojini, na kutokea kwenye nguvu, energy, vyote vine. Kwa vipi? Kwa ajili nakwenda kwa njia ya damu, halafu damu ndio inapeleka sasa kwenye kila kiumbo, kila organ, kila kiumbo cha binadamu, na kila selini, na kila fasi, mpaka na ubongo wa binadamu, unahitajia vyote viungo vine kwa pamoja, zote ine pamoja. Kwa hivyo, wakati unakutumia ili Haquapathy, energy ya maji ya moto, Haquapathy medicine au Haqua revitalized therapy heart, wakati unatumia hivyo unakuwa sasa ndio unahifadhi mwili wako kubakia na maji na hivyo vyote viungo vyote vine kwa pamoja. Wakati kwa ajili mwili wa binadamu wote ni kama samaki imekauka, mwili wa binadamu wote ni 75% ni maji. Hata ubongo wa binadamu 78% ni maji. Unahitajia maji kwa wingi. Ya pili, tukatizama kwenye upande wa oksijini. Oksijini zile selini zinaitwa red blood cells. Zile selini kwenye damu ndo zinapeleka oksijini kwa njia ile hemoglobin. Basi ndo inapeleka kwenye mapafu, ndo inapeleka kwenye ubongo. Na ubongo unatumia oksijini kuliko yoyote mwili wote katika mwanadamu. Katika viungo vyote inatumia 20%. Na ndio zaidi kuliko kiumbe chote. Pia ya hidrojini. Hidrojini ni muhimu sana kwa ajili, tizama gari inahitajiwa engine. Sasa ule bongo wa binadamu ndo engine ya binadamu. Lakini sasa gari inatembea kwa yale mipira. Ile mipira ndio inaipeleka gari na kwenda mbele. Sasa bwino binadamu wao hukutengeneza, uliumbwa. Kitu kinakufanza ile nguvu yako kutembea, zile selini, zile damu inapeleka kwenda, kila kitu kinachofanya mpaka kwenye selini za bongo, kila kitu vile zile neurotransmitters zile zinazopeleka information, zinaweka hivi, napeleka hivi, napeleka zile instruction kwa yenye mwili wote kufanza kazi zote kwa ajili ya ubongo, ndio unahakam kila kitu katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo inaongoza kila kitu, inahitajia ile hydrogen. Kwa hivyo hydrogen ni muhimu sana sana sana, na hakuna njia yoyote kuweza kupata hydrogen ya kutosha isipokuwa kwa njia maji, kutokea njia moja tu, maji yawe ya moto, isiwe baridi wala sio kifukuto, ewe ya moto. Sasa ya ine, ndio ya mwisho, ndio energy, ndio nguvu. Kiswahili tasema ni nguvu, energy, au moto ni nguvu. Kwa hivyo, ukatizama kwenye, inaitwa kwenye kielmi, inakuwa inaitwa kanuni za thermodynamics, the laws of thermodynamics. Ile wanazisoma kwenye maskuli, kwenye university, wanafundisha hiyo. Wanasema ile law ya kwanza ya thermodynamics, ile kanuni ya kwanza, inasema kuwa moto, nguvu, unakwenda kwenye kitu cha moto, kwenda kwenye kitu cha baridi. Sasa hiyo maji ya moto, tunakati tunaongelea kila mara, ni ya moto kuliko mwili wa binadamu, mwili, ile harara yake, au nini moto wake katika mwili. Kwa ajili ndo hapo sasa inakuwa inapeleka ile nguvu kutokea kwenye yale maji, inahamisha kwenye mwili. Kwa hivyo mwili unapata pale pale kwenye damu, ndo fasi ya kwanza inachukua, inapata ile maji, inapata oksijeni, inapata hidrojeni, inapata ile nguvu, energy. Sasa pale pale damu sasa inapeleka kwenye kila kiumbo cha mwili wa binadamu wote, inapeleka kwenye ubongo, inapeleka kwenye mapafu, inapeleka kwenye maini, inapeleka kwenye mafigo, inapeleka kila mwili wa binadamu, kila kiumbo cha mwili wa binadamu kinahitajia hivi vyote vine. Kwa hivyo kaweza ukafadhizi, basi ndio unabakia kwenye afya yako ajili uliumbwa wewe, hukutengenezwa. Na afya zako zote tano tulizoziongelea unazipata kwa kuweza kuhafidhi hiyo, kuitumia hii matibabu ya maji ya moto. Kwa hivyo ni elimu kubwa sana, na tunajitahidi hapa Amerikani, na tuko na kwenda vizuri. Tunatarajia kila la heri na afya nzuri, mwishi maisha mazuri, maisha afya. Na hii habari mwepelekeni, mfanzeni subscription, mfanzeni like, mwepelekeni habari wengine waweze kufanyikiwa kwa ajili
afya ni kitu kikubwa sana. Asanti sana, kwa herini. Kunyweni maji ya moto. Stay hydrated. Bakia weka maji ya moto hydrated kwenye mwili wako. I wanna grab my hako, nataka kunywa kugumiliwa maji yangu ya moto au hakwa yangu. Hakwa yangu. Hakwa inaitwa ndio maji ya moto. Asante sana. Kwaherini.